yako kakisi kanaweza. I thought tumeachana. Si tumeachana. Si mkulino, wanapelekana wapi na mtu hana kilemba. Yani relationship ikisha, simisha. It's dead, like mazishi. Koko hiyo na wasewe. I know. Nito yule kohana. Dako saje ufikiria kukuchi. Siwezi work. I cannot work past 9. Hiyo ni reason gani sasa kuacha mtu? This is my relationship, Sam. You must respect it.